Hey, naona mheshimiwa ndio anaingia hapa. Mimi natoka hapa si upo kuna sehemu ikuipata. Hivi wewe ukiambia unapenda pesa utajibu ni? Unajua kama hata mose iko na kulala. Sasa bwana mbunge, nimekuita hapa ili tujadiliane hili swala la malalamiko ya barabara. Hivi tunaliwekaje hili? Sasa mimi ningeshauri tuongeze ushuru kwa magari yote yale yenye matairi madogo. Alafu tupunguze ushuru kwenye magari yote yenye matairi makubwa. Unaona bwana? Kwa sababu hao wenye magari madogo ndio wanalalamika sana, vigari vyao si vidogo vinakuangua chini. Ila tukiwa force wote wawe na magari makubwa, hawatalalamika. Ewa, mbunge. Ndio maana napenda utendaji kazi wako. Hey, we mwenyewe unajua kwenye barabara zetu hizi ukiona gari kubwa unakuwa unaenda hivi unafanya hivi linanesa yani. Uwaweke barabara ya lami pamekuwa ulai hapa. Hii ndio style zetu toka enzi na enzi huko. Bwana.